Wagwan guys, ndio kudonjo, ndio kudunda, na ma content ni deadri. Once again is your favorite social influencer, the one and only Safara Gazi Miti manze. Na nilikuambia kazi yangu ni kukupeleka na motr na motaratara. Yani zile stories zina trend muta ali manze, tunakupasha pasha. So guys, leo tuko ndani ya studio zetu za SGTV manze, na kuna story moja content creators walifika kwa kina nani? Content creators walienda kwa kina Eric Omondi, wakaanza kumulika kwa kina Eric Omondi vile kuko. Watu wakaanza kutukana Eric Omondi wakisema Eric Omondi ana bragigi Nairobi sana, lakini ameachilia ushago. Wengine wanasema ati Eric Omondi juma yake alipigwa interview atembeachilia mpaka mama yake manze mzazi. So Karuruma kaniambia kuna kitu anataka kubonga. Sijui ni nini anataka kunipasha. So guys, sit back, relax and enjoy this video. Mambo bro? Poa. Wanakuna woka nani? Mimi wana ninaumwa kama Karuruma. Manze Karuruma KI, na leo manze siko na furaha. Kwa nini una furaha? Juu yao ma content creator wajinga hawa. Watu wanaenda kuchomea msee, na huyu msee akona msiba. Kuna hii video ilichukuliwa pale kwa home kwa kina Eric Omondi. Inaoneshana ati kwa watu hajajenga, ati nini. Na unajua si uko ni Kisumu. Unajua Kisumu venye kuna kuaga. Kisumu uchawi inakuwa mingi Kisumu. Sasa huyo msee anapiga hesabu, anaona nikijenga hii nyumba mkuru wangu anaweza uawa. Na pia kuna watu wale wa roho mbaya, Kwa hivyo wachaneni na Eric Omondi, wacheni kuingilia Eric Omondi manze. Mio kitu inaniuma. Content creators tunawajua. Nyinyi mnataka kwenye kuna chomeka. Badala saa hii watoe idea venye watasaidia Eric Omondi, watoe kama till number hivyo. Wamtumie do. Jua Eric Omondi amekuwa kisaidia wase. Na saa hii wase, badala wamsaidia wanamtusi. Saa hii nikuulize, saa hii kuna mtu umeona amejitokeza ama mtu yeyote amesema wacha nirushie Eric Omondi pesa fulani iwasaidie kwa hii na hii na hii. Hakuna. Unacheki? Saa hii wanataka akufe peke yake na depression. Wanafaa watoe till number. Mimi hiyo kitu iliniuma. Mtu anaenda kurekodi mavida huko. Content creators manze wafanyi. Na wenye wana record kwanza kwao. Huyo mwenye anasema ati Eric Omondi ajengee mamake kwao. Yeye hata choo kujenga ni ngumu. Hawezi. Sasa hiyo ujinga mimi naambia content creators, wacha geni ujinga. Ikifika ni mali vitu zingine ni serious, wacheni kuchoma. Hii ni mazishi. Wacha mkiona amekaa vibaya, mchangishieni pesa, aende ajenge. Unacheki? Msaidieni. Eric Omondi yako na familia. Ako na bibi. Pia yako na bills zake analipa. Unacheki? Si ati ni kukosa, si ati hata ameshindwa kujenga. Hajashindwa kujenga nyumba. Nyumba anaweza jenga akitaka. Lakini sasa kuna hesabu anapigaga, anaona huku nikijenga. Mambo itachemka. Kwa hivyo nyinyi supportini Eric Omondi. Wacheni kumpiga mawe saa hizi. Sasa hivi mnafaa kuwa mna, lakini content creator ni wajinga. Wanachomea msee. Wanachoma. By the way guys, kama mjaona hiyo video, kuna video moja ina trend sana pale YouTube. Tuliona jamaa anaitwa Pasha TV. Amemulika kwa kina Eric Omondi from A to Z. Unaona, amemulika from A to Z. Yani vile kwa kina Eric Omondi akuja fensiwa. Kanyumba kwa kina Eric Omondi. Akapiga interview mama Eric Omondi akiotua amekasha garabagara. Na hiyo video ilileta changamoto na tetesi mingi sana. Watu wakasema Eric Omondi ndivyo ana bragigi huko Nairobi na magari na mapesa. Yaani hajajenga hata kanyumba kakija pale ushago. Weka ruruma, kwa nini unafikiria Eric Omondi ajaweza kujenga kakija hata ukule ushago? Si ndio kave nimekuambia huko kuna watu wa roho mbaya. Hataki kujenga. Si ati ni kutaka hataki, anaweza taka kujenga. Na labda anakuwa na idea ya kumtoa huko, either amjenge mahali pengine ama upate amejenga mahali pengine. Ni venye walipeleka mwili ya brother yake ushago. Ni kama venye unakuwa na kwenyu, alafu kwa shosho yako. So unaweza pata huko ni kwa shosho yake walienda kumzi. Kumzika upate wako na kwao. But content creator mwenye alichukua hiyo video afai. Alifanya vibaya. Hivyo ni kuchoma. Na plus ujue
walikujia mama yake ghafla, si unasema alikuwa shagara bagara yeah. Mama yake hakuwa ameambiwa anapigwa interview ni kama utokelezewe tu hivi kighafla bila kujitayari kujitayarisha si ati hivyo ndivyo mama yake yako yeah. Mama yake amekaa vizuri lakini sasa alitokelezewa ghafla na akaambiwa, unajua wanahabari wanataka vitu zile zinachoma kwanza wajue wewe ni serebu mkubwa wanataka kuchomea sawa. Walikuta mama yake ghafla akamwambia wewe kuja kwa set unacheki. Sasa mama akakuja tu venya venya yako but miki tunasema Eric Omondi si kila mtu anajua Eric Omondi na mazuri yake yenye anafanyaga, anasaidia watu alisaidia baka huyu anaitwa Rasta Bingi huyu mmoja unacheki au kama Rasta kalisaidiwa ako karasta kalisaidiwa sasa saa hii wacheni kupiga Eric Omondi si musupport Eric Omondi saa hii ako na mambo mangumu brother yake amepass alafu tena muwekee stress zingine juu mwanze kumpiga mate badala mumushike mkono mbona mbona wa Kenya mnakuaga hivyo mkiona kitu kidogo ina watu ndura mind sasa kila mtu anapiga Eric Omondi kila mtu mbona msimsupport hata mseme tutabai jeneza ama nini ama mseme mtabai nini unacheki sasa hii Eric Omondi yako na mambo mingi na hakuna mtu yeyote hata ame support hata kuna mtu amesema ati yo nita support na hii unacheki wacha hii ni mambo ya content creator kuchomania. Tunawajua wanataka kwenye kuna unguo wachome kabisa. So ni message gani uko nao kwa content creator? Hata siku ya mazishi jafika. Watu wameanza kumulika kwa Eric Omondi kenye inapikwa, kenye inafanya. Utaambiaje content creator? Mimi kitu ninaambia content creator. Kitu kingine unafaa unaficha. Wachane gani kuchoma bana. Na ujue ujinga ingine niliona kwa hiyo video. Mse anasema ati Eric Omondi anafaa atengeneze barabara. Kwani Eric Omondi ni governor wa huko? Eric Omondi ndiye governor. Si yeye governor. Huko kuna MP, kuna MCA, kuna governor. Unacheki? Hizo kazi ni za magavana, si za Eric Omondi. Eric Omondi si governor wa huko. Kwa hivyo nyinyi content creator wachageni kuchoma. Saa hii kuna nini? Saa hii ni saa hii kuna msiba. Mshikeni mkono, msaidieni. After hiyo mnaweza mchangia aende ajenge. Unacheki? Eh, content creator wachageni kuchoma. Kama ni wewe unachomewa na wenye wanachoma hata hata si ati ni venye kwao wamejenga, hata kwao mashida ni mingi kuliko kwa kina Eric Omondi. So Karuruma, bado kuna hii kitu ilitokea jana kwa TikTok. Kuna comedian moja anaitwa Onjiri the Comedian. Anakuwaga akiact vioja mahakamani. Huyo namjua. Comedian Onjiri alikuwa na machungu sana akisema Eric Omondi anafanyia Fred Omondi madharau akiwa amekufa. Kwa sababu Fred Omondi alikuwa na mafan, alikuwa bado na macomedian walikuwa wanampenda. Lakini tunasikia Fred Omondi alisafirishwa kisiri chini ya maji na Eric Omondi mpaka kule Kisumu mahali panaitwa Sega ako kwa mochari iko Sega unaona so Freddy nani Onjiri akasema Fred ni celebu mkubwa sana na hafai kupelekwa mochari kama Sega mochari Kisumu ati kulingana na brand yake hangefaa kupelekwa huko ati Eric Omondi alimkosea heshima. Do you think Onjiri alikuwa anaongea reality ama Onjiri ni kuharibu alikuwa anaharibia Eric Omondi? Ai hapo alimharibia juu huyo hata kama ni mimi ningefanya hivyo hivyo ule ni brother angu nitafanya na yeye venye nataka na kitu moja labda Eric Omondi aliambiwa na watu wa familia hiyo mwili ikuja karibu tu hiyo ndio tu hiyo unaweza pata kwa kila dini wanakuwa na utamaduni wao unacheki sasa wanataka waone mwili yao iko karibu na wa na wao sasa Eric Omondi ikabidi afuate sheria na pia huyo ni brother yake unacheki si ati alifanya kitu mbaya watu kawa wanataka kwenda kumuona wanaweza hakuna mtu anakatazwa kwenda kumuona si unataka kama unataka kwenda kumuona panda fare baka huko but hakuna kitu mbaya Eric Omondi alifanya. Unaweza pata ni familia ilimforce si kupenda kwake. Hata yeye labda alikuwa anataka akae huku Nairobi lakini familia ikamwambia tunataka juu hata kani wewe uambiwe na mamako na babako tunataka mtoto wetu tumuone karibu. Hata kama amekufa wacha tumuo tujue ako mahali fulani na tuweze enda kumuona tukitaka. Unacheki? Sasa kwa hivyo comedian sikatai ati hivyo venye anasema but hiyo Eric Omondi unaweza pata aliambiwa na familia ikabidi tu afuate. But mimi sioni ikiwa kitu mbaya. Jua kuna moyo amekatazwa kwenda. Kama unasikia kwenda kuona enda. Kama ni kukatazwa kuona mwili hiyo ni kitu kingine. But hivyo venye Eric Omondi alifanya iko sawa.
na plus kunalingana na mfuko ya familia yeah. Juu sahi nishakwambia kuna watu wamemsupport yeah. Watu wa familia waliona yeah. Wacha tumulete mahali tutafo yeah. Tuta afford pesa uh-huh. Kuliko aende kwa mochari ya pesa mingi na tuna mm-hmm. Wacha kuja hapa karibu kwa mahali tuta make kulipa unacheki yeah. Hiyo si kitu mbaya alifanya. Mimi kwa hivyo mimi hiyo kitu na support. Mm-hmm. Iko sawa. Yeah. Iko sawa kabisa. Mm-hmm. Mimi sina ubaya wote na hiyo. Na sasa kwa hapa kama nyinyi upcoming comedians, uh-huh. upcoming content creators, uh-huh. sasa tunajua kutoka hapa mpaka Kisumu fair ni kama 1,000 uh-huh. na 500. Uh-huh. Na itakuwa na wakati mgumu kwa content creators wenye wanataka kwenda kuona mwili wake na kumpa uh-huh. last respect uh-huh. Freddy Omondi. Mm-hmm. Ni wewe kama comedian mm-hmm. on behalf of other comedians and other content creators mm-hmm. unaweza ambiaje watu wenye wako na uwezo wanaweza support mm-hmm. watoeka vitu kama mabasi hivi yeah. Ndio watu kama content creators na mafans wa Freddy Omondi waweza kuhudhuria mazishi yake. Mimi kitu naweza ambia hao maserebu wakubwa wenye wako na doa wenye wanaweza afford kulipa uh-huh. walipe basi kaa 10 ama 5 uh-huh. wasanii wale wenye walikuwa upcoming wenye walikuwa wanashinda na Felix hivyo tunashinda naye huko nini unacheki uh-huh. tulipiwe basi tuende uh-huh. miguu yeah. juu najua kuja wenye wanaweza afford yeah. mtu kama nani ata afford nani Jarango yeah. ata afford uh-huh. ata Ruto unaona ata Ruto president uh-huh. pia yanafaa ingilie kati manzi uh-huh. asa support akijaga shangu wako na hera uh-huh. akina babu Owino uh-huh. au ni watu wako na magari na do uh-huh. siwalipe tu basi kadhaa uh-huh. tuingie uh-huh. tuende tumzike uh-huh. na kila mtu atakuwa na furaha unacheki juu by the si kila mtu ata afford kuenda uh-huh. kuna wenye wana do uh-huh. Sasa tunaomba tu kama unaweza afford manzi mm-hmm. lipa basi kadhaa yeah. twende mm-hmm. tumzike mm-hmm. na tutashukuru sana mm-hmm. Najua wamesikia na watafanya hivyo manzi yeah. Jua kuna mtu anataka kumisi hiyo nini kwanza uh-huh. ukiwa rafiki yake unaumwa mm-hmm. ukiwa rafiki yake unasikia uchungu juu huyo yeah. mzee ni mzee mlikuwa mmezoea kukaa na yeye mm-hmm. nini unaona mm-hmm. But saa hii tena unasikia utaenda kumzika. Unaona hiyo ni kitu itakuhurt. So nikuuliza Karuma mm. which is the best memories za Freddy zenye unaweza kumbuka? Ni nini Freddy ashaifanya kama comedian yeah. ishaikubamba kwa life yako yenye unasemaga eh hata mimi manzene zataka kukua kufanya kitu kama hiyo. Mimi kuna hiyo yenye ilinibamba ya Freddy. Eh uh-huh. yenye anakuwa amepiga TikTok na anakuwa ameimba kama wimbo. Eh uh-huh. Hii anaimba hii song ni ya wasee wa Dando. Ra. Manze huko kila mtu ni mko ra. Na vijana siju wamepara ra. Manze hiyo goma ilinibamba manze na ilikuwa imetrend hapo TikTok uh-huh. Hiyo ndio niliona nikasema hey manze mimi sasa kuwa kama umse uh-huh. Manze alikuwa ananiinspire joke zake zilikuwa zimeweza unajua uh-huh. kuna mtu anaweza piga joke uone huwa na force uh-huh. bahati yake ilikuwa nacho na hakuwa na fake uh-huh. na hakuwa na force yeah. Mio ilinibamba uh-huh. Manze na nikuulize uh-huh. kuna watu walikuwa wamesema huku kwa mitandao uh-huh. na wameanza kupost bado content creator. Kuna content creators wengine, kuna moja pasta yeah. Kuna pasta moja niliona anaitwa sijui pasta nani pale YouTube yeah. Akiwa amepiga video mm-hmm. akaweka baka thumbnail Freddy akiwa amewacha amewaka moto kama za Illuminati kama yeah. za mashaitani yeah. So walikuwa wanasema huyu jamaa hakukufa genuine death yeah. Do you think ni ukweli? Ah hiyo si ukweli mm-hmm. Mimi vile najua Fred Omondi mm-hmm. Hakuna aku amejihusisha na vitu kama hizo. Hakuaga ati wa Illuminati ama nini. Mm-hmm. Wewe mzee alikuwa mturu. Kama venye tu unajua wa Kenya, mtu akikufa mm-hmm. anatafutiwa mambo. Saiba kwa watu watafika waseme ni rafiki yake. Mm-hmm. Wengine watasema alikufa na deni yangu. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Sasa nyewe umekufa ndio mambo zinajitokeza. Huyu ako na rumors zake. Huyu ako na rumors, hiyo si ukweli. Mm-hmm. Felix Fred Omondi alikuwa straight. Hakuwa wa Illuminati. Mm. Naona watu wanasema Freddy alikuwa na gari kama tatu. Lakini alikufa juu ya boda. Nini alikuwa anafanya juu ya boda? Do you know? Watu wengine walikuwa wanasema like Eric Omondi amezoea kusupport watu wengine huku nje. Lakini hakuwa kisupport brother yake na ndivyo alikufa juu anduthi. Do you support that? Hawezi support mtu wako na do. Hawezi support mtu wako na pesa. Mm-hmm. Si Felix Omondi. Watu wanasema Fred Omondi mm-hmm. alikuwa ameachiliwa na Eric Omondi. Na ndipo hata hakukua hakuweza kupata pesa ya Uber ndio alikuwa juu ya boda boda. Do you think Freddy hakukua na pesa? Alikuwa na pesa Freddy. Hakuna venye kama angekuwa na pesa mm-hmm. angekuwa anajiongea. Yeah. Na praza kuna venye wewe
atuseme mimi niko na do labda ninaona brothangu anaumia hata kama ni wewe saa hii uitu emergency si utachukua boda boda hapa ukimbie hata huyo labda ni mahali alikuwa ameitagwa akapanda nduthi na plus kitu ingine siku yako ya kukufa ikifika imefika hata ufanye aje hata ujificha wapi utakufa tu unacheki sasa si ati ni nduthi ilifanya akufi ati juu alikuwa juu ya nduthi si nduthi ni siku yako ikifika na ujue siku ya kila mtu itafika ni siku yake ilifika na so akaenda. So when information gani unataka ku address Eric Omondi na pia mafan base wa Freddy? Miki tunaweza ambia Eric Omondi. Saa hii nimpe tu ka advice kidogo. Saa hii anafaa afungue tire. Achangiwe kitu kidogo. Apate wapate ya kuenda kumzika na nini unacheki na kubai sanduku nini nini. Unacheki. Saa hii anafaa afanye hivyo. Juu unajua saa hii anaumia. Saa hii najua mahali yako hayuko mahali pazuri. Wakenya na nyinyi wacheni kumpiga mawe. Na nyinyi content creator, chukueni content safi, wacheni kuchomeana. Hiyo si tabia mzuri. Si wewe ni content unataka, wacha kuchukua content mbaya. Wewe pika content yako safi na upost. Kama ni content kama gani wanafaa kufanya safi huko wakienda huko kwa. Wakienda huko rekodini mambo na mazishi juu ndio mazishi ndio iko. Wachani kushinda ati mkiingilia nyumba ati kuhoji mama yake sijui nini. Nyinyi mko na haja ya Anania zikwe Fred na nyinyi muondoke. Si ati mnaenda kuchoma. Hata utasikia vibaya ati ukipeleka watu kwenye wanaanza kuwatoanisha. Unacheki. Hiyo si picha mzuri. Nyinyi content creator amjakatazo kurekodi. Rekodini vitu mzuri. Wachani kushinda mkirekodi vitu hazina maana. Unaona? Mrekodi kitu iko na akili. Wachageni kuchoma ati na ujue kwanza mnachomea mtu mkubwa bana. Na huyu mtu amesaidia watu. Huyu ni mtu roho safi alafu mwende kumuharibia. Wewe ni komonde shai kusaidia. Tuseme mia shai. Alikusaidia aje? Juu time tulipataraga na yeye unakumbuka? Alitupeaga tu do. Atu kutokaga hivyo. Plus kuna hiyo kakapeo kiatu. Unacheki? Rikomondi ni mtu roho safi. Hata kama ajai nisaidia tena, hiyo tu kidogo alitupeaga, nilishukuru sana. Manzira naendelea kubarikiwa. Mi nivyo nivyo naweza waambia. So guys, manze tulikuwa na karuruma manze hapa na niliwaambia huku ni kudonjo na kudonjo na mimi nadunda na story. Anyway guys, manze content creators wenyewe wanaenda kwa kina Eric Omondi, wacheni kuonyesha negativity side of Eric Omondi, tuonyesheni positive side of Eric Omondi. Maybe Eric Omondi amejengea mama yake nyumba mahali pengine na nyinyi mnakuja kumulika nyumba ya kitambo. Maybe huko ni kwa shosho yake na mnakuja kumulika kumtoanisha manze bro. Unacheki. Wacheni tu concentrate na kitu yenye umetupeleka huko, tu support Eric Omondi wakati mgumu. Sasa hii tumeona Eric Omondi ame support more than 200 families. Watu wameremewa na bills, Eric Omondi anasimama nao. Watu wana manyumba, Eric Omondi anasimama nao. Manze timu kwa sisi mko wapi to support Eric Omondi? Sasa ni ngumu sana Eric Omondi akuja hapa kuongea. Anataka kusupportiwa na wasee. Juu in real life we know Eric Omondi anakuwa gana do, unaona? Lakini sasa wasee wanasema juu Eric Omondi akona pesa haijaji support ya mafans. Hapana, timu kwa sisi, sisi kwa sisi. Let's support Eric Omondi wakati huu mgu. Kama unajua Eric Omondi ashaifanya kitu fine manze. Team sisi kwa sisi tupeo pay bill. Eric Omondi toa hiyo pay bill manze, tusimame na familia yenu kwa sababu you know una supportigi wase wengine. Kama kawaida so favorite social influencer once again Safari Gadhimiti na nilisema story ni kudonjo na mimi nadunda nayo. Na kazi yangu ni kuwapeleka na motr na motaratala. Shalom. Ha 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 ha.